huo muda na pumzi na maneno mnayopoteza, mngesogea sogea stendi mpige debe. Okay, msanii kutokea Arusha bwana Mbunako, story yake imemake headline sana kutokana na kwamba amemfua kinoma. Eza, tena kale kade mkavu kale unakapenda penda kale. Kale kale. Wewe enjoy chukua baby wangu. Wow, jamani na Mbera. Oya, Mbera. Haya ni Mbera baba. Pinda choro ula nyama mbichi. Na utakula hata za umbwa. Acha umbwa kini, unaingiza upepo. Kwani alikuwa anauma? Hata kama semza siri zitabaku wa serious. Hata kama semza siri zitabaku wa serious. Maskini ta